guys, and welcome. So today we have the president, the president mwenyewe of comedy. Tuko hapa hivi. Hebu tuambie kwanza la kwanza. Unajua the last time tulikuwa hapa hivi ulikuwa umesema utarudi huku mpaka labda Obina atoke. Sindimona alitoka. Last time nilikuwa hapa nilisema sitai rudi kiss mpaka Obina afukuzwe. Alifukuzwa. Akwe fired. Yeah, he was fired. Alifukuzwa juu yangu. Yeah, when I'm saying shake zandani. Zandani. Obina had to leave for my orders as the president. Nilipigia kiss Patrick Kwako mwenye kiss. Nikamwambia kijana mdogo anakosea heshima rais. Tafadhali mwachishe kazi. Ili niweze kuja. Singekuja leo kama Obina angekuwa. Nikawaomba mwachishe Obina kazi. Afadhali ahangaike kidogo, learn lesson. Alafu mimi nitamrudisha kazi. Mimi nitapigia kiss. Asaidiwe aletwe kazi, abarudi, asirudi onea, arudi akue mtu wa mkono kidogo, ni vitu anaweza fanya. So si hakuna kitu nasemanga I that doesn't happen. When I told you guys here, Obina will be fired because of what he did. Obina yuko kisa yuko. Hayuko. Hata Ezekiel Mutua akiwa kule KFCB, yeah. Niliwambia September hiyo time yatafika. So president akifanya inatendeka.